Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka transform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni inchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha inchi yetu. Na ndio nimesema, hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu inchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya. Kenya tutaisimamia vizuri. Mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama. Mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana si mambo inakuwa sawa sawa. Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya, tutaizalisha. Na Kenya itakuja kufurahi. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President ya kwamba pombe haramu, madawa ya kulevya, haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi. Nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Hiyo biashara haramu ya kuuzia watoto wetu sumu na madawa ya kulevya lazima ikome. Na mimi nataka niwaambie provincial administration kutoka kwa chief, kutoka kupitia kwa assistant county commissioner, all the way mpaka regional commissioner, they must be on their alert. Na counties pia washughulike kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kuhakikisha kwamba mambo ya kupatiana leseni kiholela, ati center moja kama hiyo iko baa 20, sijui baa 5 kwa center kidogo hapo, na inafunguliwa kutoka asubuhi mpaka saa 7 ya usiku. Jameni, hata mtu anafanya kazi si anaenda saa 2 anatoka saa 11? Kwani hii pombe inazidi kazi ile mtu anafanya? So tumekubaliana mambo hayo lazima tukomeshe. Kenya mzima. Hii Nyandarua ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze katika mpango yetu ya sasa. Na hawa wabunge ni washahidi. Waliketi chini na wizara yetu ya kawi. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni 1,050,000,000. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile. Contractor tayari yuko hapa kwa ground. Hata yule wa Ndaragwa, contractor tayari yuko hapa kwa ground. Kwa sababu hapa Ndaragwa peke yake tunataka kuunganisha watu 3,000 kwa huduma ya stima. Na hiyo ni mwaka huu. Niko na mpango ingine na panga ya mwaka ujao. Ili tuhakikishe ya kwamba ile haikupatikana pale nyuma sasa ipatikane kwa kasi hapa Nyandarua. Tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mairoinya. Tutawajengea soko kubwa hapo. Kina mama waweza kufanya biashara sawa sawa. Tunajenga soko ingine kule Shamata katika Ndaragwa hii. Vile vile tunajenga soko ingine Subuku. Hiyo masoko yote ine itatukarimu shilingi 1,200,000. Na mimi nimesema
kabla ya mwaka ujao kukamilika, hizo soko zote ziwe zimekamilika, na mimi mwenyewe nitakuja kuzifungua. Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani, kujeni mukae na hora ya come back here, na mkuje msikize ground vile wananchi wanase, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua report ya wananchi. Na wananchi, rais wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine. Watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko eneo lingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi ndio tumchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu, na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda. Mimi rais nikupongeze kwa yale ambayo wote unapanga kuweka Kenya kwa laini, kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo. Na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi. Kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii. Kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana. Lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka. Uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia. Watu ambaye wanaheshimu wananchi. Watu ambaye wanapenda wa Kenya. Watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na rais ukiunda hiyo team, nikiwa hapo, tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana.